Karibu msikilizaji wa Simulizi Mixit katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Mwisho wa Yote. Nikukumbushe tulipoishia katika sehemu ya pili. Tulishia pale ambapo Evelyn alikimbilia bafuni kwa ajili ya kuoga, na hapo Elisha na yeye akafanya kuinuka na kumkimbiza kuzama bafuni. Basi tunaendelea. Nusu saa baadaye Elisha na mke wake walikuwa wamekwisha kumaliza kujiandaa na kupata chai, kisha wanafanya kutoka na kuelekea parking, ambapo wanachagua gari moja kati ya magari manne yaliyokuwa parking pale na kuzama ndani ya gari yake, huku askari wa ulinzi nao wakizama kwenye gari lao. Na sasa msafara ulifuata uelekeo wa Ujuega hospitali, hospitali ya mtu binafsi, ambapo wanafamilia hawa wanaongoza mmoja kwa mmoja na kupata vipimo. Bwana Elisha, unatarajia kupata mtoto wa kike na sasa ana wiki mbili tumboni, hivyo Bwana Elisha, unapaswa kumjali mke wako na kuwa naye karibu sana. Pia itasaidia sana kama utasitisha kumwingilia kwa muda wote huu, maana mfuko wa uzazi wake upo karibu, hivyo inaweza kusababisha mtoto kuhama au mimba kutoka kabisa, alishauri vile daktari. Sawa dokta, na hata nisemeje sijui, ila kwangu ni kubwa kuliko, na kwangu hilo sio jukumu kabisa, ni jukumu langu kufanya hivyo, kwa hiyo halina shaka kabisa, alizungumza vile Elisha huku akimtazama mke wake. Sawa dokta, sisi acha tukuache. Sawa madame, tuzidi kuwasiliana na kwa update zote tupeane, alizungumza vile dokta. Na kina Evelyn walifanya kutoka na kuondoka zao. Asante mke wangu. Asante pia kwako mume wangu. Wawili hawa walifanya kupongezana wakiwa njiani kurudi nyumbani, huku wakipanga mipango mingi juu ya mtoto wao, mipango ambayo ilizidi kuwapa vibe Elisha na kumfanya Evelyn atabasamu. Tabasamu lao lilizidi kuwapa hamu ya maisha na kuongezea furaha. Sijui hata bila wewe sasa hivi ningekuwa mgeni wa nani mimi, alizungumza vile Elisha na kumfanya Evelyn atabasamu. Bora yako wewe, hata ungekuwepo duniani huenda. Sasa mimi je, kama isingekuwa wewe, haya maisha nisingeyafikia kabisa, alijibu vile Evelyn, na hapo wakacheka kwa pamoja, huku wakipongezana kwa kufanikisha hitaji lao la kila siku. Sasa mume wangu, naomba kwanza nipite kazini mimi, afu baadaye tutawasiliana. Basi hata tutoke leo jamani, alizungumza vile Evelyn, na Elisha hakupinga, maana hayo ilikuwa ni majukumu ya kikazi. Sawa, sasa mimi nishavunja siku kazini kwangu, nitaingia kesho hivyo, alizungumza vile Elisha, huku wakikubaliana kwamba pindi Evelyn atakapotoka huko aendako, basi wakutanie Avesh Hotel kwa ajili ya kujipongeza kwa kazi nzuri ya viuno walivyopeana ndani ya mwaka mmoja na nusu. Sasa inabidi tuachane hapo, ili mimi niende hivi na wewe uende hivi, alizungumza vile Evelyn, na hapo walisimamisha gari na Evelyn aliondoka zake kuelekea Mkonga mahakamani, ambapo leo kulikuwa na shitaka linasomwa. Dah, kweli kila kitu kinawezekana, Elisha alijisemea vile, huku akatathmini mapito yake kimaisha na kusaminisha hapo alipofika. Mwisho anaishia tu kutabasamu. Dah, leo mimi wakuishi maisha haya, alijiuliza vile Elisha, huku akikanyaga mafuta kurudi nyumbani. Sijui hata Maenge yupo bado, aliuliza vile Elisha na kuendelea kukumbuka watu wengine aliyowapitia mapitoni mwake, huku akimkumbuka mpaka Maimuna, sijui kina Mwami, mpaka fundi Mansuri. Da, kweli maisha haya yanabadilika, muhimu ni kutokukata tamaa tu. Yaani ile pesa nilisi itaweza kunitoa na Mansuri, naye akaona pia itamfikisha huko aendako, na sijui hata ilimfikisha wapi jamani. Ah. Alijichekea tu peke yake. Muda huu alikuwa amekwisha kufika nyumbani na kuzama kabisa ndani ya nyumba. Kwanza nipumzike kidogo kabla hajapiga simu huyu, alijisemea vile Elisha, na moja kwa moja akazama chumbani kujipumzisha.
Masaa matatu baadaye, msikilizaji, tayari Evelyn alikuwa amekwisha kumaliza majukumu yake ya kikazi. Na sasa alitoka mahakamani na kuelekea Avesh Hotel ambapo alikubaliana na Elisha wakutane hapo kwa ajili ya kufurahia mafanikio yao waliyoyapata. Eh, hey, baba. Upo wapi? Mimi nishafika hapa. Ya, nimefika hapa Avesha. Njoo basi. Evelyn alitoa taarifa kwa Elisha mara baada ya kufika pale Avesh Hotel. Sawa, nakuja mke wangu. Alitikia vile Elisha upande wa pili na Evelyn pamoja na walinzi wake. Wakafanya vitulia eneo walilofikia huku Evelyn akiwa anapata kinywaji chake cha kila siku. Elisha baada ya kuamshwa singizini, sasa anafanya kuzama bafuni kujisafisha. Kisha anatoka na kujiandaa. Kisha anatoka zake kuelekea huko Avesha Hotel. Sijui nipige hata bia mbili tatu. Alijisema vile Elisha, na muda huo alikuwa njiani kuelekea Avesha Hotel. Wakati akiwa njiani kuelekea barabara kubwa, mara kwa mbele anamuona mwanamke mmoja akiwa amelala katikati ya barabara, akiwa ametapakaa damu mwilini mwake. Ni wazi mtu huyu alikuwa amegongwa na chombo cha usafiri. Hapo Elisha anafanya kufunga breki za ghafla na kusimama kabisa, na kushusha kioo cha gari kumtizama yule mtu aliyekuwa pale barabarani. Elisha alitumia dakika mbili kwa kumtizama mtu huyu huku akionyesha kuvuta kumbukumbu za mbali. Huyu si Fatuma huyu? Alijiuliza vile Elisha, na hapo hakutaka tena kutizama kwa mbali, maana tayari huruma ya kibinadamu ilikuwa imekwisha kumuingia moyoni. Hivyo anafanya kufungua mlango na kushuka. Hapo anazipiga hatua kumsogelea Fatuma ambaye alilala chali akiwa ametapakaa damu maeneo ya usoni, huku akilegea kama mtu aliyepoteza maisha. Elisha anamfikia Fatuma na kuanza kumpima mapigo ya moyo. Anakuta bado ni mzima, na sasa anafanya kumwamsha. Fatuma. Anamtikisa huku akitazama kuona kama kuna watu walikuwa karibu waje kusaidia kumwaisha hospitali hapo. Anawaona wanaume watatu na mwanamke mmoja wakitokea sehemu tofauti tofauti wakisogelea pale alipokuwa yeye. Fatuma. Anaendelea kumtikisa huku akijaribu kumuinua. Na muda huo wale watu walikuwa wamekuja kufikia kwa karibu zaidi. Hey jamani, naomba msaada basi, tumuingize kwenye gari, tumuishe hospitali. Alizungumza vile Elisha baada ya wale watu kumfikia. Na hapo hawakumjibu kitu zaidi, walisimama tu na kumtizama yeye kwa macho makali. Umeua afu unataka kusema kitu gani? Alizungumza vile jamaa mmoja na kumfanya Elisha asimame na kushangaa kauli ile. Kaka, mimi nimepita tu. Hata kabla hajamaliza kujieleza, Elisha anashangaa kumuona Fatuma akiamka huku akiwa anamcheka. Fatuma. Nini kinafanya? Nini? Anauliza vile Elisha kwa mshangao, na kabla hata hajajibiwa, anasikia kitu kizito kikitua kisogoni mwake, na yeye anapepesuka huku akikosa pa kushika. Mwisho anakosa nguvu na kujibwaga chini kama mzoga. Hapo wanaume wale na mwanamke wao akiwemo Fatuma mwenyewe wanafanya kumnyanyua na kumpeleka kwenye gari lake, na wote wanazama kwenye gari na kuondoka zao kufuata uelekeo wa mbweni shambani. Evelyn bado alikuwa Avesh Hotel akimngojea mume wake. Na sasa alikuwa anajaribu kuipiga simu ya Elisha iliyoishia kuita tu na kukata yenyewe. Pokea simu mume wangu. Alijisemea vile Evelyn ambaye ghafla alijikuta akimmesi mume wake. Elisha mume wangu, mbona upokee simu zangu sasa? Alijisemea vile mara baada ya simu kuita mpaka kukata yenyewe bila kupokelewa tena. Alishia kuguna Eve huku akijaribu kuipiga namba ya Elisha ambayo haikuwa inapokelewa. Hata ilivyokata na kujaribu tena na tena, majibu yalikuwa ni yale yale. Na mwisho anaamua kuweka simu pembeni na kuendelea kumsubiria mume wake.
Mada hii sasa msikilizaji, hebu tueleke nje ya mji wa Fugabili, maeneo ya Mbweni Shambani, ambapo tunapata kuikuta nyumba moja iliyozungukwa na miti mingi pamoja na vichaka vichaka vilivyoificha na kuiweka katikati nyumba hii. Nje ya nyumba hii tunapata kuyaona magari matatu yaliyotulia mbele ya nyumba. Na moja kati ya magari haya tunapatikana kulitambua kuwa ni lile gari la Elisha aliyotekwa nalo muda mfupi uliopita. Lilikuwa limepaki pembeni bila kuwa na mtu ndani yake wala mtu yoyote jirani yake. Moja kwa moja tunauelekea mlango na kuzama ndani ya nyumba hii, ambapo tunatokea sebuleni na kupokelewa na mziki mzito, huku moshi mkali wa bange ukifuka na kutanda ndani ya chumba hiki kisichokuwa na vitu vingi zaidi ya makochi mawili na meza moja pamoja na redio iliyoungurumisha mziki mzito. Hapo tunapata kuwaona wanaume wanne pamoja na wasichana wanne pia walikuwa wakijiburudisha kwa pombe kali sambamba na mziki, huku shangwe na michezo mingineyo ya ajabu ikifanyika sebuleni hapo. Mmoja kati ya wanawake hawa tunapata kumtambua kuwa ni Fatuma, mke wa zamani wa Elisha, ambaye muda mfupi uliopita tumemuona akishiriki kumteka Elisha, ambaye mpaka muda huu hatujapata kumtambua kati ya wanaume hawa wanne waliopo hapo sebuleni. Fatuma alikuwa amebinuka mfano wa mchoro saba kwa kushika kochi, huku jamaa mmoja mweusi kupindukia akiwa nyuma ya makalio yake, akiwa anapeleka na kutoa moto mkali kwa spidi ya ajabu, utasema ni mashindano, huku sauti za vilio vya utamu vikisikika kuchanganyika na sauti ya mziki ambao nao ulikuwa upo juu. Sasa hapa usingeelewa kipi ni kipi na kipi ni kipi. Mambo ilikuwa ni moto kwelikweli, kama Sodoma na Gomora. Na mchezo huo uliendelea kwa wengine pia, ambao sasa tunapata kuwatambua kuwa wanaume hawa ndio wale waliomteka Elisha kule barabarani, japo kwa hapa hatujamuona bado Elisha. Sisi tunaachana nao, tunafanya kuzipiga hatua kulielekea korido, ambapo tunakutana na vyumba vitatu vilivyopangana kwa kutizamana. Na sisi tunaanza na chumba cha kwanza, ambacho tunafanya kukifungua na kuchungulia kwa ndani. Hapo tunapata kumfumania mwanamke mmoja wa Kiswahili akiwa juu ya kiuno cha mwanaume mmoja mwenye asili ya Kihindi. Mwanaume mtu mzima aliyekuwa analalamika kuwa tamu, sijui hata nini hiyo aliyokuwa anasema. Hapo tunafunga mlango wao na kukisogelea chumba cha pili, ambacho hicho tunakifungua na kukutana na vitu vya kimahabara. Yani chumba hiki kilifanania na chumba cha kihospitali, maana yalionekana mamitambo mengi na madawa mengi, pia vitanda vidogo vidogo vya kihospitali vilivyokuwa wazi. Hapo tunachokiona kinatuvutia na kututamanisha kutizama zaidi, hivyo tunafanya kutazama ndani yake. Kwanza tunapata kuviona vitanda viwili vilivyobeba watu juu yake. Watu hao walifunikwa mashuka meupe kuanzia miguuni na kwenda kuishia shingoni, huku vikiachwa vichwa vyao. Na sasa tunapata kuziona nyuso zao zikiwa zimezibwa kwa bandeji nyingi zilizozungushwa usoni mwao. Huku mbele ya vichwa vyao, yani utosi, kuna mashine zilikuwa zinafanya kuhesabia asilimia, na sasa zilikuwa asilimia 97. Baada ya sekunde tatu kukatika, zinaanza kusikika zile mashine zikitoa sauti, huku mbele ya kioo zikionyesha asilimia zikiwa zinacheza chezea, huku pakisoma asilimia 100. Hapo inatuchukua muda kidogo bila kuona jambo lolote lile likiendelea, mpaka pale tunapouona mlango ukifunguliwa. Na tunapata kumuona dokta mmoja mwenye asili ya Kihindi akizama ndani ya chumba hiki. Dokta huyu ndio yule tuliyemfuma chumba cha kwanza akijiburudisha na msichana mmoja muda mfupi uliopita. Moja kwa moja anaelekea mpaka kwenye meza ndogo iliyokuwa pembeni ya kitanda cha kulia, ambapo anafika na kuanza kupekua pekua pale juu ya meza mpaka alipozipata gloves, na hapo anazivaa na kuelekea pale kilipo kitanda cha kulia na kusimama upande wa kichwani mwa mgonjwa huyo. Kwanza anaizima ile mashine iliyokuwa bado inalia ule mlio wa kuhitimisha, mfano wa sekunde hivi. Kisha anagusa kichwa cha huyu mtu upande wa chini ya shingo na kunyofoka na waya waya ambazo anazichomeka kwenye ile mashine. Na kisha anaondoka kukifuata kitanda cha pili, ambapo napo
anafanya kama alivyofanya kwa mgonjwa yule wa mwanzo. Na anapomaliza kurudisha waya, anaielekezea meza na kuchukua mkasi mmoja. Kisha anamrudia yule mgonjwa wa mwanzo. Hapo anaanza kukata bandeji lililozunguka uso mzima. Msikilizaji, na sasa anaanza kufungua kwa makini, huku akiwa anajipa uangalifu wa hali ya juu. Na dokta anafanya kukagua sura yake kwenye engo zote kama alikuwa anajihakikishia kitu fulani hivi. Na baada ya kujihakikishia iko sawa kama alivyotegemea, sasa anaanza kukusanya yale mabandeji na kuongoza nayo na kuyaweka juu ya meza. Kisha anazipiga hatua kufuata kitanda cha pili, ambapo napo anafika na kufanya kuzama alivyofanya kwa mgonjwa yule wa mwanzo. Na sasa sura ya mtu huyu inapata kuonekana baada ya kutolewa zile bandeji usoni. Hapo kwanza tunashtuka baada ya kuiona sura ya huyu mgonjwa ambaye na yeye alikuwa amelala usingizi mzito mfano wa mtu aliyekufa. Elisha? Tunashangaa baada ya kuitambua kuwa ni sura ya Elisha. Hapo tunajipa maswali. Ampata na kitu gani jamani, eh? Mpaka awe hivi. Maswali hayo hakuna anayejibu, maana hakukuwa na mtu anayetuzingatia. Hivyo tunabaki tu kukaa kimya na kuendelea kumtizama daktari ambaye sasa anaanza kupapasa papasa sura ya Elisha upande upande, na mpaka pale anapojihakikishia kuwa mpango wake uko sawa. Na mwisho anakusanya yale mabandeji na kwenda kuyaunganisha na menzie pale juu ya meza. Sasa anafanya kufungua draw, ambapo anachomoka na bomba la sindano. Kisha anachukua kichupa kimoja kati ya vichupa vingi pale mezani na kuzamisha ile sindano, huku akifyonza maji yaliyokuwa ndani ya chupa ile na kupima ndani ya bomba la sindano mpaka anafikisha kiwango husika. Hapo anachomoa na kurudisha kichupa juu ya meza. Na sasa anapiga hatua kumsogelea Elisha ambaye bado alikuwa ndani ya usingizi mzito mfano wa mtu aliyekufa hivi. Dokta anamfikia Elisha na kusimama pembeni kushoto makicho chake, ambapo anafanya kupindisha kichwa chake na kufanya shingo kuonekana vizuri. Na sasa anafanya kupapasa papasa shingo kama kuna kitu alikuwa anatafuta tafuta hivi. Na mwisho anapeleka sindano na kumdunga Elisha na kukamulia ile dawa, kisha anachomoa na kwa harakati hizo hizo anamrudia ile mgonjwa mwingine na kumdunga sindano kama alivyomfanyia Elisha. Kisha anarudi pale mezani ambapo anafanya kuvua gloves na kutoka zake nje. Dokta anatoka ndani ya chumba hiki na kuzipiga hatua kuifuata sebule, ambayo sasa ilitanda moshi kiasi cha kuhisi kuna ajali ya moto ilikuwa imetokea. Hey, taratibu jamaa. Tayari bosi yuko sanjali. Alizungumza vile dokta na viumbe wale waliokuwa bize kucheza mziki. Wakafanya kupunguza mziki kidogo. Dokta, unasema? Aliuliza vile mmoja wao, na dokta akafanya kurudia tena. Bosi yuko sanjali. Mnaweza punguza dogo mujiki. Alieleza vile daktari kwa lafudhi yake ya Kihindi. Oh, sawa, poa basi. Walitikia wale viumbe. Alafu pia, hii mtu ingine iko sanjali kabicha. Mnaweza achukua tu. Alizungumza vile daktari na kuondoka zake kuzama ndani ya chumba chake. Na mda huo, vijana wawili wanafanya kuchomoka pale sebleni na kuzama ndani ya chumba kile cha matibabu, ambapo wanafanya kutumia dakika tano. Kisha wanatoka wakiwa wamembebelea yule mgonjwa mwenzake na Elisha na kutoka naye nje. Msikilizaji, turudi sasa huko kwa Evelyn. Evelyn sasa alianza kukata tamaa ya kumsubiri mume wake. Nusu saa jamani, niko hapa tu kweli? Alijisemea vile, na mda huo tayari waini mbili zilikuwa zimeisha katika pale mezani. Afu kwani apokee simu zangu? Alijiuliza vile Evelyn, huku akijaribu kupiga simu tena kwa Elisha. Na hata kabla hajatoa lock simu yake, mara ikaanza kuita. Na mpigaji alikuwa ni Elisha. Huyo hapa? Hapo Evelyn anacheka tabasamu mrefu, kisha kuipokea simu kwa shauku kwelikweli. Na mda huu sasa, hebu tulejee tena kule Mbweni shambani, tulipowaacha wale jamaa wakimtoa yule mgonjwa mwenzie na Elisha. Na sasa moja kwa moja kutazama mpaka chumba tulichomwacha Elisha amelala kitandani. Hapa kwanza nitoe angalizo msikilizaji. Hairuhusiwi kwa watu chini ya miaka 18
kuzama ndani ya chumba hiki. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Maana ile kuzama tu, tunapata kumuona Elisha akijifunua shuka na kusimama. Huku akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Hapo madubwana yake yenye kusinyana kulegea mfano wa madubwana ya bata. Yanaanza kutikisika baada ya Elisha kuzipiga hatua kukisogelea kioo kilichokuwa ukutani. Na anapokifikia, anaanza kujitazama huku akitabasamu peke yake na kucheka kicheko cha furaha kulikweli. Kila kitu sasa kinaenda kuisha. Anazungumza vile Elisha huku akijitazama kila pande ya uso wake. Na mwisho anajitoa mbele ya kioo na kuzipiga hatua kutoka nje ya chumba. Ambapo anatokea koridoni na moja kwa moja anaelekea ule mlango mdogo ambao sisi mwanzo hatukuingia. Anasukuma mlango kwa ndani na mlango huo unafunguka. Kisha anaingia na kufunga kwa ndani na kutuacha sisi kwa nje. Na sisi sasa tunafanya kuzipiga hatua kuelekea pale sebleni ambapo tunakuta kina Fatuma wakiwa wamejilaza tu kwenye makochi huku wakiwa uchi wa mnyama. Huku mziki ukiwa unapiga taratibu tu. Na muda huo huo tunapata kusikia sauti kitokea kule koridoni kuja huko sebleni. Halo mke wangu. Nilipitiwa na usingizi. Kwani bado uko hapo Avesha? Ilisikika sauti ile ikiulizia maneno yale yale. Na hapo tunapata kumuona mmiliki wa sauti hii nzito nzito kidogo akichomoka kule koridoni. Sorry mama, basi nisubiri hapo. Nakuja sasa hivi mke wangu. Anazungumza vile Elisha aliyekwisha fika pale sebleni na kuwatizama kina Fatuma waliopitiwa na usingizi uliochanganyika na bange na pombe kali. Sawa, sawa baby. Anazungumza vile kisha anakata simu na kuiweka mfukoni na kuzipiga hatua kuwasogelea viumbe hawa ambao hawakuwa wanajitambua kwa sasa. Hey, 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 Jackie, Jackie. Anaita vile Elisha na yule jamaa aliyetambulika kwa jina la Jackie. Anafanya kukulupuka usingizini. Sebastian, umekamilisha tayari? Anauliza vile yule jamaa huku akimshangaa Elisha. Na hapo Elisha anafanya kutabasamu. Ya, kila kitu kipo sawa. Sasa mimi, acha niingie kazini. Vingine tutapeana taarifa kwenye simu. Alizungumza vile Elisha kisha waliagana. Na Jackie na Elisha anatoka mpaka nje na kuzama ndani ya gari lake hilo aliyotekwa nalo na kuliondoa kwa spidi. Evelyn alikuwa bado pale Avesh Hotel na sasa alikuwa ameagiza chupa ya tatu ya wine mara baada ya kuzungumza na mume wake. Maana hata sura yake kwa sasa ilijawa na tabasamu. Yaani sasa hivi akichelewa tena naondoka. Na yeye aje hapa akae ndio ajue. Alijisemea vile Evelyn huku akitazama saa yake mkononi. Dakika 10 hizi za mwisho. Alijisemea vile na kunyanyua glasi ya wine. Hapo anapiga fundo mbili kisha anashusha juu ya meza na kuanza kutizama upande wa getini ambako huko kunaonekana vurugu zikitokea. Afande, nini tena huko? Alimuuliza askari wake. Sifahamu chochote madam ila nahisi ni wateja tu na walinzi wa hapa ndio watakuwa wamepishana kauli getini. Alijibu vile yule askari na muda huo wanapata kumuona security mmoja wa hoteli hii akija kwa mwendo wa haraka usawa wa meza waliokuwa wao. Na kusimama mbele kwa adabu kweli kweli. Samahani bosi. Alianza kwa kuomba samahani yule security huku akimuita Evelyn kwa jina la bosi. Na hapo Evelyn akafanya kumtizama na kutikisa kichwa chake kumaanisha amemruhusu azungumze. Boss, kuna mtu anafanya vurugu pale getini, anadai ni mtu wako wewe. Na anang'ang'aniza kuingia ndani, akidai ana miadi na wewe hapo. Alizungumza vile yule security. Amesema ananifahamu mimi? Ndio na anadai kwamba ni mume wako. Mume wangu? Alishtuka vile Madam Evelyn mara baada ya kusikia kauli hiyo. Anadai hivyo huku akisisitiza kuwa wewe uko hapa unamsubiria yeye. Alizungumza vile yule security na kuzidi kumshangaza Madam Evelyn ambaye ndio mmiliki pia hoteli hii. Na kilichomshangaza zaidi ni kuwa kila mfanyakazi wa hapa Mlima Hoteli alikuwa anamtambua Elisha kama bosi wao na ndio mume wake yeye. Sasa imekuwaje mpaka hawa walinzi leo washindwe kumtambua? Mume wangu mimi nyie mumfahamu? Aliuliza vile Evelyn. Tunamfahamu bosi na ndio maana
unaona tumeshindwa kumruhusu aingie maana hatumjui na hana hadhi hata ya kuingia hapa pia. Sawa, sasa sikia. Kichofanya uje hapa kunipa taarifa hiyo ni nini sasa? Aliuliza vile Madam Evelyn. Ah, anaonekana anakufahamu kiundani zaidi. Ndio maana tumeona uje tukukujulisha tu maana anataja vitu vingi sana mpaka vya ndani. Sawa, acha nije kumuona basi. Alizungumza vile Evelyn na yule security akaondoka zake. Hebu baba hiyo wine tuondoke kabisa ukoko. Aliagiza vile Evelyn na askari mmoja akaifikia meza na kukwapua chupa ya wine na kuanza kumfuata bosi wake nyuma nyuma. Msikilizaji, unahisi ni nini kitaendelea kati ya Evelyn na Elisha? Na tukumbuke tu huko nyuma tumeona Elisha akiitwa kwa jina la Sebastian. Je, ni nini kitafuata katika hoteli hiyo?